Presenting the Mama Fuas. Meet Toss Blue, the fighter. Toss Blue fighter anatandika madoa na roundi moja. Meet Toss White, mweupe pepepe. Toss White hutoa madoa kutoka nguo za kala zote paka za white. Toss Sensitive Eve. Toss Sensitive hutunza mikono delicate na nguo delicate kama za kababa. Toss Lavender, marashi. Kutoa smell mbaya, scent ya Toss Lavender utaipenda. Toss Bright, fashion sister. Ukitaka luku haita fade, wash out the dirt, not the colors, a Toss Bright. There's a toss for every laundry need. Toss Yatosha. Tosha.